Hapa pana neema ya ajabu. Tulikuwa na kijana mmoja pale anaitwa Gadi, alikuwa anapiga drum pale. Baada ya maombi na kumtambua kwamba na kitu ndani yake. Sasa pale baadaye, baada ya Gadi kuondoka, tukapata shida ya mpiga drum. Tukapata mwanamke mmoja akaja kuchukua nafasi ya Gadi pale. Alikuwa ana connection ya watu wa Ujerumani na Uingereza. Ghafla mawasiliano yakapotea. Siku moja alikuwa anahubiri hapa, yule mama alikuwa mtu mzima, sio chini ya miaka 65. Aliamini kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Hii kawaje pale akapokea upako pale akatupa fimbo za drum huko. Sasa hivi ninavyoongea, ama yuko Ujerumani ama Uingereza. Lakini upako ule ukaendelea kutembea kwa uimaji, kwa sekta ya kuimba. Jennifer sasa hivi yuko Marekani. Alikuwa anaimba hapa. Mwaka jana akuntumia dola kunipa, lakini alionyesha uwezo wake wa fedha ambao anao sasa. Akapiga madola mengi hivi, sikujua shilingi ngapi, mengi. Nikamwambia ubarikiwe. Hapa kwanza binti yangu aseme mwenyewe. Sema. Bwana asifiwe. Kuna shirika lenye ubia na Wajerumani walikuwa wanatafuta vijana wa Tanzania. Yaani msaidie. Huyu binti yangu anakwenda Ujerumani. Ujerumani wanahitaji vijana kutoka Tanzania aende Ujerumani. Walioomba ni vijana 400 wa Kitanzania, 400. Lakini wanatakiwa watu wanne tu. Wakaenda we, wakabaki 100. Nikamwambia mwanangu usiogope, binti yangu, Mungu yuko na wewe. Sasa binti yangu Ana ananiamini sana. Ni miongoni mwa wanafunzi wangu wazuri. Ni miongoni mwa wanafunzi wangu wazuri. Ukimwona hata hapa akiongoza sifa, anaomba kama mchungaji wake. Kwa hiyo anakwenda Germany. Katika wale wote yeye akachaguliwa. Kwa hiyo ameambiwa tu atafute passport, nauli, visa, kila kitu. Kwa hiyo tutamisi Ana. Ujerumani, Hamburg, Beijing. Nimepata nafasi ya kwenda Ujerumani. Ndio tunafanya maandalizi sasa hivi. Ya passport na visa. Sama. Kwanza mwezi wa nane, sama. Ulaya, Ulaya siku na nguvu gani? Ana kaanza kubadilika bwana. Sasa wale wote ambao wana mawazo ya kwenda Ujerumani, India, Japani, kibiashara au kimasomo, uje mbele hapa niombe. Na napomba mna binti huyu uje hapa. Kama una mawazo ya kwenda Ulaya, Ujerumani, kibiashara au kikazi, uje hapa. Ambayawe. Yeah.
I saw a chain of biashara. Unafanya biashara? Umekwenda? Hapana bado si. Ndio na mpango. Unafanya biashara? Kayako. Wewe binti wangu ndio unaulaya? Nataka kwenda China. China kibiashara. Na wewe? China kibiashara. Na wewe? Dubai. Biashara. Na wewe? Dubai. Kibiashara. Umekwenda? Na wewe? China. Biashara. Umekwenda? Wewe? Biashara. Umekwenda? Na wewe? Umekwenda? Sasa unajenda tena. Unajenda tena. Na mama nimesha kwenda kutembea. Nenda Dubai, nenda South Africa. Na wewe? Mimi natamani kwenda Uturuki kwenda kufunga mizigo yangu. Wewe utaenda. Unajua Kiingereza? Biashara. Wapi huko? Kariakoo. Wewe? Biashara. Kwa biashara yako? Wewe mheshimiwa? Urusi. Urusi. Ufani? Ufani. Kwa biashara gani? Wewe mheshimiwa? Mimi Marekani. Kibiashara? Umekwenda? Sijawa. Sasa bana, sio nifanyaje? Ilikuwa ni hawa niwapige picha wote. Bana hapa 90 wote mtapanda pipa. Wewe mheshimiwa hapa? Naenda kibiashara. Naenda Uturuki. Wewe mheshimiwa? Kibiashara Uturuki. Naitwa nani? Gilbert. Wewe mheshimiwa? Kibiashara. Naitwa nani? Fede. Wewe mheshimiwa hapa? Biashara. Wapi? Kampala. Wewe mheshimiwa? Kimasomo. Wewe mheshimiwa? Biashara. Biashara gani? Nataka kuanza biashara kwenda China kulikoni. Sasa hivi unafanya biashara gani sasa hivi? Kuagiza nguo kutoka China. Sasa hivi unafanya biashara gani? Sasa hivi ni mfanya kazi. Hey. Mtu wa serikali. Wewe hapa? Mimi nataka wapi? China au Uturuki. Unafanya biashara gani? Nauza vyombo. Wewe hapa? China. Umekwenda? Ndio. Wewe mheshimiwa? Masomo. Wewe mheshimiwa? Uturuki. Kwa nini? Nauza vitenge. Jina lako nani? Vitenge. Jina lako nani? Lina. Wewe mheshimiwa? Biashara. Wapi? Uturuki. Wewe mheshimiwa? Natamani kutembea mataifa mengi kinchi. Wewe mheshimiwa? Elimu. Unaitwa Lara. Wewe mheshimiwa? China na Uturuki kibiashara. Wewe mheshimiwa unafanya biashara gani? Biashara za nguo za kike. Wewe mheshimiwa? China. Unafanya biashara? Spare. Bako nipe. Katika jina la Yesu Kristo. Hapa watu wa Mungu, nadhani hapa hakuna jambo jipya. Hebu niweke ule wimbo ule binti. Tukua watu wajabu sana, tukua na mashaka teo. Anaimbaje? Yui, anaimbaje? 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 Kukumbuka baba, anaimbaje? Na kwamba umenichora kiganjani mwako. Anza mwanzo. Jawana lawa matele pale mambo yanaponekana hayaendi ni ajabu sana namna moyo unagaika tamaa ajabu sana moyo unaponyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu kuna muda na hofu japokuwa Mungu anaketi kati yetu kuna muda na hofu nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa yalibadilika mambo
nisije laumu, nikumbushe kuwa kwa wakati wa magumu, nikumbushe shule zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Tuombe wakati na kupiga makofi hivyo. Kabisa kabisa. Wote tuombe sala ya Bwana ambayo tule miguni. Piga makofi huko kimba, ukiomba sala ya Bwana. Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa jioni njema leo. Jioni iliyobarikiwa. Jioni ya Roho Mtakatifu. Jioni ya uwepo wako. Yesu, jioni ya baraka mwana wa Adamu. Asante kwa maana umesema utatubariki Bwana uzima, utakuwa vichwa, utakuwa mkia, utatamka mazuri, utatamka mema, utatamka amani. Yesu, baraka Baba, yale mafuta ya ufalme yaje juu ya watu wako, milango uliofungwa wasiwe Baba, huruma zako watu wako I know it's not the Baba, but I don't follow. We went in Japan, we went in China, we went in Russia, we went in America, we went in Mexico, we went in Korea. We went in Missouri, in the Baba Baraka, in Guanaya Nema, in Guamilango Kimatai, Pashina Israel. Baba uko afushi, milima na mabonde, katika jina la Yesu. Yesu katende mwana wa Adamu, katende mwana wa Daudi, katende simba ya Yuda, katende ya Baba, ya huruma Baba, ya rehema zako Mungu wa mbinguni. Makano ya simba yakafunga mwana baraka, upako wa kitaifa na kimataifa, upako wa kimataifa uwekee watu wako, ondoa Baba kila laana, kila mkosi, kila baraha. Nauliza kibali Bwana wa uzima, Baba kibali, kibali Baba kibali, ufalme kibali kwetu watu wako. Nani Bwana ikaumbe kwa upya, akashwe akabaruke akapya akapata usaili Baba wa kwenda katika nchi zote za makabila na mataifa. Tangu leo, jioni ya leo, anasherehe na kata utepe, na kata utepe, na weke njia, kuta za Jeriko zipate kuanguka, roho za utumwa zipate kuteketea. Yesu, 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 Yesu kufoka, Yesu Bwana wa Daudi, Yesu simba Yuda. Oh, sikia maombi Baba, sikia na mtokofu leo, naona mbee nikatele kaze katika maisha ya kila aina ya ana, kila aina ya mbe.
ukose kila aina ya baraka kila katikati. Oh Yesu, Yesu tena Bwana, tena Mfalme, tena Waisraeli, tena Mbele ona masho kanda remambo oko na mabore kanda remambo sekerebebele kende rebebe oko na mabo sekete remambo ona na mabore kanda remambo ona na mabo sekete remambo. Baba, iwe hapa, iwe hapa Mfalme, iwe hapa Mbele, itendeke hapa, itendeke hapa hapa, itendeke hapa hapa, itendeke hapa hapa Baba, itendeke Bwana hapa. Utakuwa juu siku zote, utakuwa chini, mataifa yote natamani kwa wajibu lako, mataifa yote, mataifa yote nitakubariki kuliko mataifa yote. Baraka yawe, baraka mataifa, baraka mataifa, baraka mataifa, baraka makabila, baraka taifa na makabila, lugha na jamaa iwe na sisi hapa hapa. Yesu, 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 Milango ifunguliwe kule Japani, kule Kenya, kule Rwanda, kule Rome, kule China, kule Urusi. Nafunguka. Haleluya. Asante Yesu. Asante. Yesu, Yesu asante. Sia papa Yesu. Sema na mi Yesu anzia papa. Anzia leo Yesu. Anzia mwana wa Daudi. Anzia hapa Bwana wa uzima. Ulisema utatuinua katika lugha, kabila na mataifa. Kuanzia leo mimi kwa damu ya Yesu ni wa kimataifa, ni wa kimataifa. Nyota yangu itainuliwa taifa, kimataifa. Yesu niinue, Yesu nitumie, nami nitakuwa mwaminifu, mwaminifu kwa Biblia, mwaminifu kwa jina lako. Yesu niinue, Yesu nitumie kimataifa, kimataifa. Mimi ni wa kimataifa. Urusi, China, Japani, India, Uturuki, Amerika, Uingereza, Cuba, Cuba, Kenya, Uganda, Rwanda. Mimi ni wa kimataifa. Mimi ni wa kimataifa. Mimi ni wa kimataifa. Mimi ni wa kimataifa katika jina la Yesu. Jina la Yesu, katika jina la Yesu ninapokea, ninapokea. Amen. Mataifa yote yatakusanyika mbele yatakusanyika mbele tutaimba, tutaimba, tutaimba.
Utabona. Utabona. Mwimbaji anaimba tusiwe kama Israeli waliosahau baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Hapa anaishi Mungu aliye. Mungu anamwambia Musa, unasimama mahali patakatifu, vua viatu vyako. Yaani tuache mashaka na hofu. Hapa simama, anasimama Yesu wa Galilaya. Anaishi Yesu wa Nazareti. Na wewe ni miongoni mwa hao ambao walipita hapa waliona Mungu. Nakumbuka Mwalimu Nyone alikuja hapa hata pikipiki hana. Leo ana gari nadhani sina biashara. Mambo mengi makubwa. Ninaamini kwa jina la Yesu. Nusu ya mlio hapa, milango ya kwenda Ulaya, China, Japani, India, Marekani, Urusi. Bwana Mungu huyu atakupaka mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Anasema nda kuinua juu ya mataifa yote. Maana hapa nimekuongoza wimbi mataifa yote yatamuona. Na wimbo huu utaukumbuka siku naruka ndege. Utaimba wimbo huu kwamba mataifa yote yatamuona. Ataimba huu. Siku umeruka ndege wanakwenda China au Japan. Namuomba Roho Mtakatifu akukumbusha wimbo huu. Hasa nyinyi ambao mjei kwenda Ulaya hata siku moja. Naomba Roho Mtakatifu akukumbusha wimbo huu. Kwa mataifa yote yatamuona. Maana wewe ukionekana kule China, maana yake Yesu ameonekana China, India, Hungary, Czechoslovakia na kadhalika katika jina la Yesu aliye. Tuna ahadi ya Mungu kwa watu wa mataifa yote. Ahadi ya Mungu inatulinda. Mimi sintaachilia hapa maombi haya. Haya maombi endelea kuyashikilia. Endelea kuitaja China, India, Japani kwa niaba yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Tegemea pamoja na mimi kuwa kichwa. Na ndio maana mwezi ujao wa 4 taingia tena hapa kwa maombi maalumu ya siku 4. Na baada ya siku 2-3 hizi tatangaza maombi maalumu ya wale ambao wamechukua bahasha ya ukombozi na waliotoa marimbuko. Leo nimefurahi sana. Joshua mjua. Ngoja. Simama hivyo usikae. Huyu Joshua ni kijana wangu. Hata nikimfukia mbele za watu huwa kwa ziki. Sasa Joshua huyu namuelekea hapa, aniambia ni mimi anakwenda Spain, anakwenda Cyprus, anakwenda Paris Ufaransa. Lakini no kiburi no kumbloku mzopa. Na namuelekeza. Anaweza ikapiga simu siku sana nani. Nikamwambia Joshua acha hili, fanya hili. Anasema ndio mzee. Wewe ni babangu. Kwa mtu kama huyu Mungu atazidi kumuinua kwa sababu mnyenyekevu, Mungu anampa neema. Sasa juzi nimemfundisha jambo kubwa sana. Ameitekeleza. Nimwambia Joshua umeniondolea aibu kwa Mungu Baba. Umenistahirisha kwa Mungu Baba. Umeniheshimisha kwa kuyaishi ndio kufundisha. Unielewa? Wewe nilishakwambia wewe ni mbali. Na pale amepaki benzi kali yangu kimeo. Niko bunje. Kapaki benzi kali new model. Kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, huyu na picha zake hapa backup swap. Na picha zake pale Joshua. Ukimuona ni kama katuni. Ndio maana ule wimbo ulibiti nimeupenda sana. Kwamba tulimuona Mungu afu tunasahau. Mungu tusaidie tukumbushe. Joshua ukimuona picha zake ni kama katuni. Alikuwa anakaa pale. Hapa anakwenda Spain, anakwenda sio wapi. Kule umeshaenda mshini. Utaingia kesho na soko kwenye ubalozi wa Spain mpaka Ufaransa mpaka Cyprus. Huu wimbo muukumbuke. Kwamba siku ile chifu ananiombea anga za kimataifa. Alimba mataifa yote ya muone Bwana.
katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Na mimi nitatumia wangu, sio wote, kidogo tu. Nikisema wote nitakuwa namuonea shetani kukusaidia. Na uwezo mkubwa sana kukusaidia, mkubwa sana. Nitang'ang'ana mpaka unabii utimie, nitang'ang'ana mpaka unabii utimie. Asilimia 70 ya mlioko hapa mtaruka ndege, mtapanda pipa. We ono namna hii, yani kama ishara ya kupanda. Sawa sawa. Sema tena, sema sema tena, bidi useme na mimi. Rudia tena. Huyo pari. Hallelujah! Come on, him. Kwenda Japani, China, Ufaransa, Amerika, Urusi, Ghana, Botswana, Namibia, Zimbabwe, visiwa vya Seychelles, Komoro, Uturuki na kadhalika na kadhalika, kama mabalozi wa Yesu, mabalozi wa nguvu za upako, na kama mabalozi wa Tanzania, mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnakwenda kuimport kule mahali toka Tanzania, na mnakwenda kuexport, mna export na mna import mali toka nje. Maana mnaleta mzunguko wa pesa kigeni katika nchi yetu. Nyie sio watu hapa, mnakwenda kwa sababu ya mzunguko wa pesa za kigeni. Mna export mali toka Tanzania mnapeleka nje, lakini mna import mali mbalimbali, spia za magari, nguo, spia za viwandani, naita ndani ya nchi yetu, vifaa vya maji, rangi na kadhalika kwenye nchi yetu. Wenyewe ni watu wakubwa, ndio maana maimporta wakubwa katika nchi hii watatoka hapa. Na mtakuwa nini, najua watatoka, watatoka na kwingine huko, hamta kwenye pekeni. Maana mtu ana Mungu wake, ndio watatoka kwa miungu yao. Huyo mimi siongelee miungu yao, lakini sasa miongoni mwa maimporta wakubwa Tanzania, na nyie mtakuwepo. Usizalau siku ya mambo madogo, usijizalau, nyota ya aliye juu itakuatamia, nguvu za Mungu zitakuatamia. Kwa mfano binti yangu huyu anaamini kwenda Ulaya. Kwa nini asiende? Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? China. Baka bika binti yangu. Sema ima! Sema ima! Sema amen. Baba nzuri, nyewe sio mashabiki wangu, nyewe ni wafuasi wangu. Ni watoto wangu, ni watoto wangu. Salome mwanangu kimwili, nyewe kiroho, nimewazaa kwa njia ya Injili. Nyewe ni watoto wangu, sio mashabiki, wafuasi, wanafunzi wangu nyinyi. Kwa hiyo naamini, naamini kwa Yesu. Tulimugati mwa Yesu, tulimugati mwa Yesu. Tulimugati mwa Yesu, tulimugati mwa Yesu, nabaleke mwa Yesu.
Pumzia baba, pumzia uhai. Ukafa Yesu msalabani kwa ajili yao. Ukapigwa Bwana mapigo mengi na Wayahudi kwa ajili ili watu wako wafikiwe na wokovu na msaada wa milele. Naomba nisikilize mwalimu. Nisikilize mfalme Yesu wa Galilaya. Napiga magoti mtumishi wako. Namwaga moyo mbele yako Masia. Mfufuka Yesu. Tenda ya ubaba, tenda ya Mungu kwa maisha watu wako. Asante kwa mjiredi mfalme. Ninaamini unabii wa Biblia utatimia juu ya maisha yao. Ulisema atakuwa vichwa, atakuwa mkia. Ulisema njooni kwangu wote mnaumizwa na dunia, mnaumizwa na umaskini na magonjwa na zambi, nami nitawapumzisha. Maana mimi ni mnyenyekevu na ni mpole wa moyo. Yesu ulisema. Tumeitika Bwana mwaliko, tumekuja nyuani mwako. Nasi tulijia ufalme kwa wakati kama huu. Tumeumizwa na mengi ya umaskini, ya magonjwa, ya ukataliwa. Tungetamani watoto wetu na watoto watoto wetu waishi maisha bora ya ahadi ya Biblia. Ya ahadi ya Biblia uliosema na wapeleka nchi ya maziwa, nchi ya maziwa ya asali, mtakayokula pasina shida, nchi ya shaba inayofuka shaba na chuma, nchi ya Kanani. Baba Jehova, ukatende haya ya uungu, ukatende yale ya Ibrahimu uliyomtendea Isaac na Yakobo katika nchi ya Shekemu. Mungu wa mbinguni, pasina shaka na wewe, sina hofu Baba, na wewe Yesu Kristo uliye hai, mwalimu mwokozi wa dunia, farume nabii wangu Yesu, Yesu nabii wangu, kuhani wangu Yesu, mwombezi wangu Yesu, kwa Mungu Baba. Asante kwa maana utayatenda. Utatenda Baba. Kongwa la utumwa, utumwa wa maskini ndio kataliwa. Mbo shetani ametufunga tangu hata tusiruke kitaifa, lugha na jamaa litaanguka. Linaporomoka. Linateketea leo. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu imsaminishe binti huyu. Awe wa thamani mbele ya mataifa, lugha na jamaa na makabila. Ufalme wote wa giza ninauvuruga. Ufalme wa uchawi na mapepo na kuzimu ninauvuruga, kusambaratisha. Mema, mema ya mafuta, mema ya usiku manane, mema ya maombi ya usiku manane, mema ya mirima, mema ya agano, mayami shero. Nasimama mahali pa Habakuki, mahali pa Sefania, mahali pa Jeremia, mahali pa Daudi mwana wa Yese, mahali pa makuhani waliolia Baba katika nchi ya Ofin, katika nchi ya Ofin, tambarare ya Yuda, katika misitu ya Efraimu,
Yesu wako mfalme. Yo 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 yo. Ndio maana nakupenda Yesu, ndio maana nakupenda Yesu, ndio maana kutumikia Yesu. Wewe ni mwaminifu, una upendo, una upendo Bwana, una upendo, unapendeza Yesu. Uje kwetu tunapokwama, tushike mkono. Tunapokwama kihali, kimawazo, tushike mkono, tushike mkono Bwana pamoja. Nagaili mfalme, nagaili utukufu wako. Hata kijana Joshua ambao kesho anakwenda balozi wa Spain, naomba mtangulie. Anakwenda Paris Ufaransa, naomba mtangulie. Anakwenda Cyprus, naomba mtangulie. Kwa mataifa yote matano anayokwenda, naomba mtangulie. Baba, umlinde kijana Joshua, umlinde Bwana Joshua, umlinde Mungu wa uzima, umlinde Bwana wa uzima, umuhifadhi, umpe hekima, umpe maarifa, roho ya kumcha Mungu iwe ndani yake. Asante Baba kwa ajili ya binti Ana anayekwenda Ujerumani. Bariki mfalme, bariki Ana Baba, aendelee kuwa balozi wako katika nchi ya Ujerumani, awe balozi mzuri wa siza ufalme wako. Popote alipo Ana Baba, wewe na uwepo, uwepo Mungu wa mbinguni, muongezee hekima, muongezee mafuta, awe na urithi kwa hao waaminio, awe na urithi kwa wanaokutumaini. Akiwepo katika nchi ya Ujerumani, Mungu uwepo hapo, uwepo kwa Yesu Kristo. Na kushukuru Yesu, sote tulio katika mimbari hii mchana wa leo, utukufu tukale, utukufu uwe juu yetu, neema iwe na sisi, baraka iwe na sisi, katika jina la Yesu. Tuseme wote, e Mungu Baba, e Mungu Baba, asante kwa maana unabii utatimia, unabii wa Musa ya kwamba nitakuwa kichwa sintakuwa mkia, utatimia, utatimia. Fire, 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 katika jina, katika jina. Tutaimba, tutaimba, tutaimba. Tukakae. Tutaimba, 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 tutaimba. Tutasifu, tutasifu.